Wiki moja iliyopita kulitokea story kubwa ya malalamiko ya kampuni ya kubashiri ya Sportpesa ikidai Young Africans imekiuka haki ya mkataba baada ya kwenda kumtambulisha mdhamini mpya wa mashindano ya CAF, ikimaanisha kampuni ya elektroniki ya Haya. Taharuki ilikuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sportpesa waliitisha press wakidai Young Africans wamekiuka masharti ambao walikubaliana, na kwamba walikuwa wakihitaji Young Africans atumie nembo ya Visit Tanzania, lakini Young Africans wakawa wameka ngumu na tayari wakawa wameshamtambulisha mdhamini mpya ambaye ni kampuni ya elektroniki ya Haya. Sasa mkurugenzi wa fedha na utawala Sportpesa Abbas Tarimba amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na ishu hii, ambapo wiki iliyopita vyombo mbalimbali vya habari vilijaribu kumtafuta lakini hakuzungumza, ila kwa sasa amesema hakuna shida yoyote ya kwao wao kama wadhamini wakuu wa Yanga Sportpesa kuwazuia Yanga kutumia mdhamini mwingine Haya kwenye mashindano ya kimataifa. Nikinukuu maneno yake, amesema sisi kama Sportpesa tumeshafanya mazungumzo na Yanga na bado tunaendelea kufanya mazungumzo. Hakuna ambacho kitashindikana kwa kutumia busara zitatumika kumaliza tatizo hili. Kama mnavyoona jana, Yanga FC walishaanza kumtumia mdhamini wao mpya Haya wakati wanasafiri kwenda Tunisia. Hivyo hakuna ambacho kitashindikana kumaliza jambo hili. Sisi kama familia Yanga na wadhamini wao Sportpesa tunawatakia kila laheri kwenye mchezo huu dhidi ya USC Monastery. Ni mbunge Abbas Tarimba ambaye ni mkurugenzi wa fedha na utawala wa Sportpesa, pia mwanachama kindakindaki wa klabu ya Young Africans, akizungumzia kwa mara ya kwanza sakata hili ambalo liliibua vichwa vya habari na story kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengi kwanza wakidai Young Africans viongozi wake wameshindwa kuwa na weledi kutokana na kuwa na matatizo ya kimikataba baina ya pande ambazo wanazitumikia. Kumbuke walishakuwa na tatizo la kimkataba na Bernard Morrison ambaye alienda Simba, Faisal Salum sasa hivi kuna tatizo la kimkataba, na mambo mengine kama hayo na issue kama hii ya Sportpesa. Lakini kwa mara ya kwanza tumeweza kusikia kauli ya kutoka kwa Abbas Tarimba. Nikusii uzidi kukaa hapa, tupeane taarifa, tetesi na makala mbalimbali ambazo tunaamua kukusanyia huku na huku na kukuletea kwenye chaneli hii.